sasa kwa muktadha wa Kiswahili kitukuke. You are ready? Yes, yes. Acha. Majina yangu naitwa Archbishop Stanley Michoro, na mimi ni kiongozi kati ya kanisa ya Wakorino, dhehebu ya Wakorino. Na nimekuja siku ya leo ndiposa tukaweze kupeana mwelekeo wa dhehebu hili letu la Wakorino. Tunajua ya kwamba mengi yameongelewa na mambo yenye ambaye yamenenwa na wengine, labda tunaweza kuingizwa kwa grupu ambaye hatuko ndani yake. Sasa tumeleta mwelekeo wetu kulingana na vile Mwenyezi Mungu ametusaidia, na tuseme ya kwamba sisi ni wananchi, sisi ni citizen wa nchi yetu. Hii nchi yetu ya Kenya, nchi ambaye ilimwagwa damu, na ilimwagwa damu na mababu zetu na mababa zetu, tukijua ya kwamba kuna gharama ambaye walienda diposa tukapate uhuru ule ambaye tunatawala siku ya leo. Tunataka kuambia serikali ya hivi sasa, sisi hatuna vita na serikali. Sisi hatuna vita na wale viongozi ambaye wako wamekalia viti. Lakini tunataka kuambia ya kwamba kulingana na vile mambo inaendelea, kanisa haiwezi wekwa kando ati ndio serikali ijiongoze. Naye kanisa haiwezi kuendelea bila serikali. Tunaungana ndiposa mambo yote iende sababa. Tunaomba rais wetu ajue ya kwamba hii serikali aliipata kwa ajili ya maombi yenye ambayo iliombwa na watu wa kanisa. Kwa hivyo asisahau hiyo. Na sisi hatuna vita ya kuwa ya kwamba ati tunapigana ndiposa tupige serikali yake, ama tuwe tunataka kuondoa watu wenye ambayo wapo serikalini. Ala hasha. Lakini wakati tuna statement inatolewa na kanisa, kuna watu ambayo wanakuja baadaye, na ni wale tu wa kwa serikali wanataka kukosoa kanisa ati kanisa haiendi na ule mpango ama taratibu zile zinafaa. Hapana, serikali ni lazima ikosolewe na kanisa, naye kanisa ni lazima ifuate sheria za serikali. Kwa hivyo tungetaka kuita kongamano ile ambayo tunaweza kaa chini serikali na kanisa, wajili hiyo ndio suluhisho ile ambayo inaweza tibu serikali yetu. Lakini tukiongea huko nje hatusaidii. Tutakuwa tumesaidia wakati tumekaa chini na serikali, kanisa ikae chini ndiposa tujue ile kitu ambayo itatibu serikali yetu. Na tukifanya hivyo hakuna shida ambayo itaendelea. Kwa hivyo wale wabunge, wale watu wa seneti ambao wanaendelea wakisambaza mambo mbaya ya kanisa, kanisa sio mbaya, lakini kanisa ni lazima iwe na sauti kulingana na vile mambo inaendelea katika serikali yetu. Na kwa ajili hata sisi ni serikali, tuko ndani ya serikali. Serikali tusikize ipoza tuwe na kikao. Mimi itakomea hapo nikijua ya kwamba rais wetu atatusikia na ataita mkutano ipoza tuwe na kikao. Asanteni sana. Mungu awabariki. Leo president yako na kikao na bunge. Pengine unaona kulingana na ile matamshi ambayo inaendelea hapa nchini, Wakenya watamsikiliza ile ambayo atakuwa kitoa. Sasa hiyo italingana na yale ambayo ataongea, lakini sisi kama Wakenya tunajua tulimchagua rais na yeye ndiye amekalia kiti. Kwa hivyo rais akikubali kusikiza kanisa, hakuna shida itakayokuwa pale. Kwa hivyo atakapoita kikao, hiyo ndio itasuluhisha mambo yote ile ambayo iko kwa serikali. Pengine baadhi ya mambo ambayo mngependa angazie ni yapi? Mambo yenye ambayo tungetaka angazie sana sana, kuna mambo ya hizi mahospitali, kuna mambo ambayo inaleta makelele katika serikali. Sasa kuna mambo ambayo imefinya wananchi. Hiyo ndio sasa tungetaka aangaze zaidi. Diposa
wananchi waone kweli wako na mtu ambaye anawashughulikia. Je, kwa utendeti unaweza ukasema mnaunga mkono yale masuala ambayo yametolewa na baadhi ya maaskofu wa makanisa mengine kwa pamoja? Tunaunga mkono kwa ajili hawajakosea. Ile kitu wanajaribu kufanya ni kulekebisha serikali, lakini ile njia ambayo watu wanaipata, ile njia ambayo watu wanapata hiyo ripoti naye sio ile njia ambayo inafaa. Kwa hivyo tunaunga mkono ya kwamba kanisa inafaa kuongelesha serikali. Kwa hiyo pana haja ya serikali kuwaita maaskofu na makanisa yote pamoja kuzungumzia hiyo? Ni kweli kabisa, tunafaa tuitwe niposa tujaribu kutibu serikali yetu sisi pamoja na serikali. Wakati wa kampeni mliitwa na mkakaa pamoja na mkakuwa na mikataba kadhaa ambayo mliandikiana. Yeah. Imetimizwa? Haijatimizwa. Niposa sasa tunasema tuitwe niposa tukumbushe rais wetu yale ambayo tuliahidiana na yeye bado haijatimizwa. Ngendina pere na ngi. Eu tureda kuyo. Prima dai. Asati. Tugo tekeria the prophet of the nation. Mwenye na tada kutada. Kiaria kio.